chair speaker of the bunge. Naanza na mambo ya Adani. Mambo ya Adani saa hii imefikia mahali pa Wakenya wameanza kujielewa. Ambapo kipata the opposition ina support Adani, the government ina sifu Adani. Mwananchi peke yake ndiye amekuwa against Adani. Hiyo inaonyesha ya kwamba Wakenya wamesonga steps kwa mambo ya kujielewa. Kwa hivyo kwa wale wenye walikuwa nasema ati Adani amefanya hii, amefanya wapi Uganda, sipi Tanzania nini na nini, wale wenu kitumbua imeanguka wapi Changanyi. Sitaenda kwa mambo mengi sana. Kuna mambo yenye ningesii rais wangu ambaye ni William Samoei Ruto. Kuna yale yenye mimi naweza fanya, lakini kuna ingine lazima pia tunakubali pia kurekebishwa. Kwa hivyo nasema hivi, mambo ya shule, mambo ya shule, naomba ya kwamba rais William Samoei Ruto waangalie mambo ya shule. Tulikuwa wakati wa Kibaki tulikuwa na free secondary primary education. Naomba ya kwamba ufanye kitu. Nikitoka hapo tutamalizia na mambo yetu ya bunge la mwananchi. Serikali yetu ya bunge la mwananchi imekuwa ni kama serikali kuu. Yale yenye inafanyika kule na yenye inafanyika hapa hakuna tofauti. Kwa sababu gani niseme hivyo? Hivi juzi uliona ya kwamba kuna ule kijana, kuna ule mwenye anajiita Secretary General bunge la mwananchi ambaye anajiita Isaac kwa jina yake. Jambo la kwanza na kuuzilia mbali huyo jamaa kujiita Secretary General wa bunge la mwananchi. Sababu gani niseme hivyo? Tangu lini mkasikia Raila Odinga, Amolo Odinga anajiita Secretary General wa chama cha UDA? Ambapo ni chama cha chenye kiko katika uongozini. Isaac alikuwa candidate hapa bunge la mwananchi kama presidential candidate. Kweli ama si kweli? Mimi nauliza bunge la mwananchi, nyinyi members, ni lini mlipochagua Isaac kuwa Secretary General wa bunge la mwananchi? Jambo lingine ni kwamba the same guy anapata wapi nguvu ya kuwakaribisha president wa bunge la mwananchi kama Secretary General? Bunge la mwananchi president anakaribishwa na opposition in the name of Secretary General. Jambo lingine, anavunja protocol, anawacha deputy president ambapo ni Masiga anaintroduce nani? Women rep. Protocol inaenda hivyo. Kwa hivyo namaanisha uongozi wa bunge la mwananchi umesoroteka na umeoza. Kwa hivyo itakuwa naleta mswada ya kuimpeach some of these leaders. William, ule leader mwenye tunajua ako hapa kama bunge la mwananchi genuinely ni speaker wa bunge la mwananchi, kwa sababu yeye ndiye alienda ana oppose. Kweli ama si kweli? Kweli. Kwa hivyo speaker, uwe ready, ujipange na leta mswada ya kuimpeach. Mtu wa kwanza ni president wa bunge la mwananchi, mtu wa pili ambapo ni deputy president bunge la mwananchi. Kwa sababu yale ambayo yanaendelea katika bunge la mwananchi, ukiangalia kwa mtandao, hauwezi kubali ukienda mahali uitwe kwamba wewe ni member wa bunge la mwananchi. Uwezi kuwa uko kazini usikisikia wakitaja mambo ya bunge la mwananchi ukae hapo useme wewe ni mmoja wao. Bunge la mwananchi ilikuwa inajadili mambo yenye inahusu wa Kenya. Na kuna wale ambao wanatumia bunge la mwananchi kujinufaisha wao wenyewe in the name of bunge la mwananchi. Mr. Speaker, wewe ndi unajulikana hapa na wewe ndi ulienda ana opposed katika sheria yetu ya Kenya ya bunge la mwananchi, katiba yetu ya bunge la mwananchi. Speaker ndi alienda ana opposed. Hawa wengine wenye wanajifanya Secretary General bunge la mwananchi, hatujafika mahali pa kuchagua Secretary General.
Kwa hivyo sita ongea mengi, wacha nichukue fursa hii kukaribisha legitimate bunge la mwananchi speaker ambaye ni Mr. Hagai. Asante, thank you. Karibu.